Mheshimiwa ambaye ninawaletea mbele zenyu ambaye ameinua mikono juu ni kama kwa Dar es Salaam, Mheshimiwa Kimoda Ligiji Ekeye Jagiri Ligiji wanavyomuita kwa zile mitaa za mabanda wanamuita aibu rais. Mheshimiwa, thank you so much. Sasa endeleeni kutunyanyasa vile mnataka swali, kwa sababu sasa sisi ni viumbe vinyonge. Sisi swali sasa hatuwezi chochote, hatuna te wala be, hatuna mbele wala nyuma, tumekuwa duma kuwili. Tusuguseni kama gunia ya kisiagi, mkitaka swali piga soma sorti na sisi, hata mkitaka mutue mutupiga marisasi pupupupupu ni sawa tu. Mheshimiwa Kenani, siku hizi mnapitisa tu mswada, mswada ambayo sasa mmebakisha kupitisa ni kupitisa wakati. Mheshimiwa Kenani, why are you doing this way? Akianani, ninakuambia mheshimiwa, siku hizi mpaka hata sukari swali hatuwezi afford. Sukari ambayo sasa imebaki ni sugar mami tu, hiyo ndio bado hamjapandisha bei. Mheshimiwa Kenani, nakwambia hata chumvi swali hatuwezi afford, kwa sababu siku hizi sasa ndio mboga ikue kali, labda tuimeze na machugu. Ni sasa mkitaka tutumie ni kama credit, tutumie kama gunia ya kuoga, tutumie ni swali kama brush ya kusugua meno, kwa sababu sisi sasa swali tumekuwa tu kama viumbe vichochole ambavyo hata havina faida yoyote hii maisha. Lakini sasa swali, mheshimiwa, ya dunia ni hapa hapa tu Akianani, kwa sababu malipo yote ni hapa hapa dunia. Biguni swali, huwezi enda na boxer. Biguni huwezi enda na kinyasa. Biguni swali, huwezi enda na bra. Nani ya mashashi naba na kuamini. Amen.